Ini pesan kan ibu ya kak? Nggak jual deh. Kuna screenshot pekee. Hakuna shida. Screenshot. Screenshot ni yako. Ya kupiga screen picture angalia hivi. Aina ya kurecord. Sina kuambia. Sibu kuna njia yake, ngumu batumza na njia yake. This is the worst day ever. Ni my movie will give many views. Hadi niko na nimetengenezea na movie pia. Wow. Umefinya nini? We, toka du ujuku ni unafinya. We, ujuku mtaribu simu. Finya hapa. Sanani. I'm the genius. Ujuku mtaribu simu. Jina gani? Update wali. Don't tell me I just removed all my channels. No. My channels are safe. My channels are safe. Mtaka naonyesha my views ali niko na kusigara. Imagine nini nimeweka tu leo na niko na 2 views. Maybe kuna watu wameanza kuona channel yangu wanaipenda. Una ni jina yake? Jina yake ni toaje? Mangu naendelea sasa. Sawa, acha mimi nitengeneze yangu pia. Download game. Mimi ni download hapana. Ama download mimi nini kwa TV nini record. Sawa, sini bobas. Update. Update. Adapted. Update. Nini hapa? Nifinyo okay.
It will haribu the simu. Nasema tuliribu na nishanza kwa haribu. No! Help! Help, Amina! Amina! First, chakaza mini pigane. Afi kusijaribu kitu, nimfinyo kana jaribu kitu. Fiuk. Nikishinda the big boss akitumia magic akwe invisible ni mshinde so unapata many views that's my game yo yeah. That's my game best looking said on sio ndo boss mwenda pigana na yeye angalia pigana na this boss mwenda pigana the big boss. Is it me then to come to your chin? Okay. Okay, thank you, Lani. Yeah. Sisana.
But tunapenda kidogo. Kidogo tu. Kidogo sana. Naweza kuwa kwa TikTok yangu moja. Sawa. Hapana basi siko utanipata. Tunaseme hivyo, ikishamaliza ni kushinda kwa views. Useme hivyo tena kushinda kwa views. Ni hiyo kinyeshara. Mbona za kwa kinyeshara? Unajua na fact of fact hii si haraka ndio hizo. Unatoa kwa wapendo aje ku like. No, I don't want a minute things. Now, finally firing with monkey. Just the past 2 years, I only got 8 at in one day. In one day, it got for about 15 minutes. I got 8 views. Na uni mbaya. Nacha kumpiku. Yes, thanks God. Bye bye, guys. Ya tu kukuta kuhi mse bimbi adi anani. Subscribe guys, please.